Naam, tuelekee viwanjani tukamilishe kwamba timu ya AFC Leopards imetoka sare tasa na timu ya FC Talanta kwenye mechi ya ligi kuu ya taifa katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo alasiri ya leo. Ingwe ilipoteza nafasi nyingi za kufunga huku Talanta ikilinda ngome yao kwa dakika 90. Sometimes I'm happy, sometimes I'm not happy. That's the way we trained, but it has worked for us. But I cannot complain as such. So for me, as by now, I have to accept what the results and the outcome. No, I think that you have seen that almost 50% of the team is renewed regarding injuries and regarding suspension. So we didn't concede, clean sheet. Now we didn't score. We were much more better in second half, but the final score is 0-0.